Bwana, habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji. Na karibu sana tuweze kuangazia kwa taarifa iliyoweza kutufikia siku leo. Baada ya kiongozi kutoka ndani ya Azimio Kalonzo Msioka kuweza kuzungumza kauli nyingi ambazo kaweza kuwatetea wananchi na kuweza kuleta hali nyingine ya mabadiliko kwa kuweza kuona nguvu ya Raila Odinga ama kuithamini nguvu ya Raila Odinga na kuweza kuwathamini wananchi ambao wamekuwa wakijitolea kwa hali na mali kadiri jinsi wawezavyo kwa kuweza kuhakikisha kile kitu ambacho kiliweza kutokea na kitendo ambacho aliweza kufanya Rais William Ruto 2022, basi anajutia na anajutia kweli kweli. Hivyo basi ndugu mpenzi msikilizaji, siku leo Kalonzo Msioka kaweza kuchukua maamuzi mazito ama kaweza kuchukua maamuzi huu kwa ajili ya kuweza kusafisha na kuweza kumsafisha Raila Odinga na kuweza kuwatetea wananchi na kutoa sababu za William Ruto kuendelea kung'ang'ania kiti cha urais na sababu zinazopelekea William Ruto kutokuweza kuondoka katika kiti cha urais, lakini vile vile kaweza kutoa sababu na mbinu mbadala zitakazoweza kufanyika juu ya kuweza kumuondosha katika kiti cha urais, kwa sababu maandamano yameweza kuandaliwa tena kwa mara nyingine na haya nadhani yatakuwa ni maandamano ya mwisho kuweza kumuondoa katika kiti cha urais William Ruto. Hivyo basi ndugu mpenzi msikilizaji, lakini wananchi wameweza kucharuka kweli kweli na kila mwananchi amekuwa akizungumza kauli kadha wa kadha ambazo wamekuwa wakizungumza ya kwamba William Ruto amekuwa akiwapotosha wananchi pamoja na serikali yake ama uongozi ambao anauamini William Ruto. William Ruto amekuwa ni sababu ya chachu ya mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya taifa letu, na William Ruto ndiye sababu ya mambo yote kuendelea kwa mabaya ndani ya taifa letu, na yeye hana sababu wala hana nia njema na taifa hili na wala hastahili kabisa kuendelea kuwa rais ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wananchi wameweza kuibuka na kuweza kuzungumza mambo mengi kwa kweli ambayo yamebaki kuweza kutustajabisha na kuweza kuona kipi hasa tutakachoweza kukifanya ama tutatoa taarifa hipi na ipi tutaweza kuachia wananchi. Basi kwa wewe ambao ulikuwa ufahamu kile ambacho kina happen na kile kinachoendelea, basi tuende tukaweze kujuzana na tuende tukafahamishane vizuri kiundani zaidi, kwa sababu ni mazito na ni mazito kulikweli na yameibuka kulikweli. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuweze kuungana katika habari hii tukayajue na kuweza kufahamu kile kilichoweza kuhappen. Hivyo basi naomba kwamba Kalonzo Msioka kaweza kuzungumza na kusema kwamba anategemea kwamba serikali ya Raila Odinga ndio itakuwa serikali bora yenye maboresho mazuri na kuweza kuleta hali ya mabadiliko mazuri ndani ya taifa letu. Sizungumzi kwa baya William Ruto, hana sifa za kuendelea kuwa rais na wana hana sifa za kuendelea kuwa kiongozi wetu, kwa sababu tayari tumeshagundua na tumeshafahamu kuwa yeye si kiongozi mzuri ama kiongozi bora ambaye ataweza kuliendesha taifa hili na kuweza kuliboresha, kwa sababu tayari vitu vinavyoendelea na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kujitokeza ndani ya taifa letu sababu ya mambo yote ni William Ruto. Hatuna namna wala hatuna jinsi juu ya kuweza kuyakata haya ama kuweza kuyakubali, bali tuweze kuridhia na kuweza kukubaliana wananchi na kuweza kupeana makubaliano, kwa sababu tuna uwezo wa kuendelea kung'ang'ania serikali iliyopo madarakani lakini kaendelea kutumiza na kuendelea kututeketeza taratibu, hali ya uchumi imekuwa mbaya kweli kweli ndani ya taifa letu, na hali ya uchumi ndio sababu ya mambo yote kuendelea kwa mabaya ndani ya taifa letu. Nini hasa tutakachoweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuyatimiza haya ama kuweza kuyaweka katika hali nzuri? Bado tuangalie hali nyingine ya maboresho na hali nyingine ambayo itakaweza kuleta hali ya wafadhali ndani ya taifa letu. Sikatai wananchi kuendelea kumsupport William Ruto, lakini una support kitu ambacho hakina faida na maendeleo ndani ya taifa letu. Tusimame katika msimamo mzuri na tusimamie imani yetu ambayo tunahisi tutakapoweza kupasimama, basi pataweza kutuongoza vizuri na tutaweza kupiga hatua kutoka sehemu fulani kuelekea sehemu fulani. Hivyo nategemea kwamba wananchi mmeweza kuelewa na wananchi mmeshajitambua ya kwamba Raila Odinga ni wa muhimu ndani ya taifa letu, na rais aliweza kustaafu Uhuru Kenyatta aendelee kupongezwa kwa kazi nzuri aliweza kuifanya, na kwa sasa bado yuko nyuma ya mambo yote yanayozidi kuendelea kujitokeza ndani ya taifa letu. Tunaamini kwamba katika haya yanayoendelea atasimama kwa ajili ya kuweza kumsupport kijana wake, kiongozi wake pendwa anayempenda Raila Odinga.
za William Ruto kuendelea kung'ang'ania kiti cha urais na sababu zinazopelekea William Ruto kutokuweza kuondoka katika kiti cha urais, lakini vile vile kaweza kutoa sababu na mbinu mbadala zitakazoweza kufanyika juu ya kuweza kumondosha katika kiti cha urais, kwa sababu maandamano yameweza kuandaliwa tena kwa mara nyingine, na haya nadhani yatakuwa ni maandamano ya mwisho kuweza kumondoa katika kiti cha urais William Ruto. Hivyo basi, ndugu mpenzi msikilizaji, lakini wananchi wameweza kucharuka kwelikweli, na kila mwananchi amekuwa akizungumza kauli kadha wa kadha ambazo wamekuwa wakizungumza ya kwamba William Ruto amekuwa akiwapotosha wananchi pamoja na serikali yake ama uongozi ambao anauamini William Ruto. William Ruto amekuwa ni sababu ya chachu ya mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya taifa letu, na William Ruto ndiye sababu ya mambo yote kuendelea kwa mabaya ndani ya taifa letu. Na yeye hana sababu wala hana nia njema na taifa hili, na wala hastahili kabisa kuendelea kuwa rais ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wananchi wameweza kuibuka na kuweza kuzungumza mambo mengi mengi kwa kweli ambayo yamebaki kuweza kutustajabisha na kuweza kuona kipi hasa tutakachoweza kufanya ama tutatoa taarifa hipi na ipi tutaweza kuachia wananchi. Basi kwa wewe ambao ulikuwa ufahamu kile ambacho kina happen na kile kinachoendelea, basi tuende tukaweze kujuzana na tuende tukafahamishane vizuri kiundani zaidi, kwa sababu ni mazito na ni mazito kulikweli na yameibuka kulikweli. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuweze kuungana katika habari hii, tukayajue na kuweza kufahamu kile kilichoweza kuhappen. Hivyo basi niambi kwamba Kalonzo Msioka kaweza kuzungumza na kusema kwamba anategemea kwamba serikali ya Raila Odinga ndio itakuwa serikali bora yenye maboresho mazuri na kuweza kuleta hali ya mabadiliko mazuri ndani ya taifa letu. Sizungumzi kwa baya William Ruto, hana sifa za kuendelea kuwa rais na wana hana sifa za kuendelea kuwa kiongozi wetu, kwa sababu tayari tumeshagundua na tumeshafahamu kuwa yeye si kiongozi mzuri ama kiongozi bora ambaye ataweza kuliendesha taifa hili na kuweza kuliboresha, kwa sababu tayari vitu vinavyoendelea na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kujitokeza ndani ya taifa letu sababu ya mambo yote ni William Ruto. Hatuna namna wala hatuna jinsi juu ya kuweza kuyakataa haya ama kuweza kuyakubali, bali tuweze kuridhia na kuweza kukubaliana wananchi na kuweza kupeana makubaliano, kwa sababu tuna uwezo wa kuendelea kung'ang'ania serikali iliyopo madarakani lakini kaendelea kutumiza na kuendelea kututeketeza taratibu taratibu. Hali ya uchumi imekuwa mbaya mbaya kweli kweli ndani ya taifa letu, na hali ya uchumi ndio sababu ya mambo yote kuendelea kwa mabaya ndani ya taifa letu. Nini hasa tutakachoweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuyatimiza haya ama kuweza kuyaweka katika hali nzuri? Baadaye tuangalie hali nyingine ya maboresho na hali nyingine ambayo itakaweza kuleta hali ya wafadhali ndani ya taifa letu. Sikatai wananchi kuendelea kumsupport William Ruto, lakini unasupport kitu ambacho hakina faida na maendeleo ndani ya taifa letu. Tusimame katika msimamo mzuri na tusimamie imani yetu ambayo tunahisi tutakapoweza kupasimama, basi pataweza kutuongoza vizuri na tutaweza kupiga hatua kutoka sehemu fulani kuelekea sehemu frani. Hivyo nategemea kwamba wananchi mmeweza kuelewa na wananchi mmeshajitambua ya kwamba